This is Mambo. Ulimi yangu uniletea noma tu na kuambia eh. Ulimi yangu uniletea nuksi tu na kuambia eh. Flash, ulimi yako shape kwa matatizo? Haijatokea? Ai. Labda nifikirie sana lakini kwa sasa sikumbuki. Mambo mseto round ya pili kama kawaida muzade ndo jina langu palikia ni moja anaitwa Kadot Sally Amutabe. Rais wa mix ni nani? DJ Flash ukipenda papa mkulu kulu. Mgeni wetu musika mkuu ni nani? Okwonkwo. Ningependa tuone nini yako sababu kwa sababu tumepiga hizo. Naomba nikuulize swali. Ulimi wako ushe kuingiza kwenye tatizo? Mara mingi manzi. Worst scenario. Worst. Wa scenario ni ile manzee unajule kama umeanza ku date yani. Hujakuwa serious. So unajua gina nini nani? Nani una date so unajua zero ni nani? Unajua nani ndio mhusika mkuu? Manzee, so unakuta manzee umepatia story yule mwingine huu mwingine. Unakumbuka ile siku tulikuwa tumeenda? Ilikutokea? Tuliko tunaenda. Ati wapi? Uko shule ilikuwa mimi. Ha? Yeye sentendekea. Alafu ukajiteteaje sasa? Ili ila kuna kujitetea kwa sababu unajua ukiongea unaongea na confidence alafu. Unajana tena ina. Una insist manzee unakumbuka ile siku? Wewe umesahau. Umesahau, jo kumbe ni huyu ni huyu hii na huyu ni huyu. Uko na wapenzi wangapi ama umepata? Hapana tu bado umeniambia kama nishawahi. Umepata. Mwaka 2019 wa 2020 amekuwa msanii mpaka leo ambaye anakubalika zaidi. Afrika Mashariki yani msanii ambaye ngoma zake zimechezwa sana, amefanya collaborations pia nyingi sana. Umefanya collab umeshirikishwa na wasanii wengi sana. Do you have a number? Unajua kwamba umepiga collab ngapi tokea mwaka 2019 wa? Sijui kazini ni ati nikahesabu vizuri. Banafikiri ni kitu kama 14-13 hapo. Collabs? Yeah. Collaborations ambazo unapiga ni 14, kweli? Yeah. From 2019. Yeah, iko hapo 14-13 hapo. Okay, wewe unaangazia nini kabla ukubali kufanya collab na msanii? Maana kwa hiyo mzee ile swali sana. Okay, sana naangalia ga unajua kuna ule msanii mwenye akona talent lakini ana resources yani. I mean she kwa hiyo position yani. Ile time gospel ilikuwa imeshika manzi ndio approaching one of the gospel artists your time. Yeah. Akanambia wanchwani. Hiyo ni commitment wanchwani kubook studio. Msanii wa Kenya? Ah yeah. Msanii wa Kenya manzi. Ulimwomba tu kolabo akwambia lazima unipe wewe. Na huyu ni mtu mnapatana naye backstage nini. So hiyo time yani nafikiri nilikuta off guard kwa sababu ni msanii nilikuwa na uhusiano na yeye. Okay, si ati kama marafiki ati ile tunapigiana simu but backstage nikimuona namsalimia, unaona? Yeah, akitaka yeah, kitu kutoka kwangu namsaidia. But nafikiri kitu ilikuja kwa akili yangu ni ile siku Mungu ataniweka kwa position ya kusaidia msee. Bora msee mimi tunaangalia ni character. Na msee mwenye ako na talent na ana resources yani. Hao ndio simu fanya collab nao. Kwa sababu unajua ukiweka pesa mbele. Wasi wengi sana nimefanya ngoma nao. Watu wengi aangoi wajua, unaona? At the end of the day, let's kutia kuwa 6 feet under. Watu watakumbuka ni nani ulisaidia. Si the number of hits ulitoa. Kwa hivyo, okay. Wewe saizi, tuseme kwamba pesa is not what you look at. Kwamba, tinilipe hii, ndo nifanye na wekona. Resources and talents. Okay.
Umesema kwamba ulitaka kolabu na msanii wa gospel. Na akwambia lazima mlipe 150 ya commitment. Did you pay? Hapana, sikuwa na uwezo yote. Aha. Yeah. Ule msanii bado anafanya gospel. Aimbi hata inimo. Sio kizika anaimba na basi msikie inimo. Na alikuwa top. Alikuwa top mbaya. Maisha tu. Lakini ya kuomba na wako kasema bwana hiyo haiwezekani. So, okay. Weni msani ya bwana imba secular. Nini likudia kilini ukasema bwana ni achani fanya kulabu na msani wa bwana? Bwana muko na kangoma fulani, kuna kangoma fulani mother likuwa napenda kunimbia sana nikioga mdogo. Uh-huh. Iyo kitu mishi kwa kili yangu, nishitaka tu kui, nishitaka hata kui kufanya ngoma tena. Banizi ngoma tu ujua tu. Basana kumbuka maka nilikuwa hata kufenda utu kami ngoma ishanti kwa na mtu, ama nizile tu ngoma kila mtu ujua. Aha. Uh-huh. So vile nilikuja kujua ni zile ngoma za kila mtu anajua hina specific person ameandika ama sikutoka ni mjoni nani. Ndio nikamwambia aniimbie hiyo chorus yani unaona. Na hapo ndio. Kwa hivyo ni ngoma ya Mungu. Ni ngoma ni songani meja ya gospel hiyo. Ilikuwa ni ile baba baba baba. Ninakupenda asante sana. Asante kwa kutengeneza. Nilikuwa nimetengeneza beat ya club ilikuwa azimu. Lakini sikuitoa. Okay, so hiyo ngoma haijaitoka. Hapana, sasa sikupata mtu anaweza niimbia hapo. Na haujatafuta tena? Hapana, nili give up kwa sababu after some time nilikuja ku realize wase wengi wao side ni ma hypocrite yani. Kwa gospel. Kwani what makes you think? What makes you think that wengi ni ma Hapana, si hapana, ni wale wa few nime mingle nao yani utiki vile msiana behave yani. Tabia ni tofauti na kile na preach. Tabia ni tofauti. Sisi mama jina baada ya sema tu yani. Eh. Mimi mwenyewe ni mswa secular, sema ati mimi ni mholi lakini nezaogopa sana kukosea Mungu yani unaona. Aha. Sio zikuwa mali na danganya. Watu wanadanganya unajua manze Mungu ni mtu ananiona mpaka kwa like ndani yangu unajua. Yes. Wah. But I don't think you should give up. I think you should still look for somebody to do the chorus. Yeah, I think that's a hit. Big amazing story. I mean, it's a hit, yes. But aside from that, there's something. I'm sure kuna kitu ili kufanya uko mtoto mdogo. No wonder you want to sing that song. What was in the message? Talk to somebody. What was the message? Ni tu ngoma tu fulani inakwaga imenibamba. Aha. Unaona, but so sitaka tu niifanye for the sake of kuifanya. Lazima itoke kwa everything mufanya mtu akasulia. Naomba upate mtu atafanya hiyo chorus sasa. Amazing. Iwapo leo hii utatakiwa kufanya hiyo collab hiyo ngoma uifanikishe. Msanii gani unaona? Lakini niliona Zero alifanya. Dona Zero amefanya hiyo remix hiyo ngoma. So na saizi nafikiri maybe. Kwa time nilikuwa kwa YouTube niko na by the way Zero kuna ngoma inaenda hivyo. So niko na yani. Do you still wish to do a song for God? Eh yeah, nisataka kufanya lakini lazima iko inatoka kwa heart unaona. Mbona naona kama deep, eh? Ako kama ngoma kanafa msanii wa gospel sana sana demo. Yes. Ya chorus kama, yes. Hapo kwa chorus awe pende. Kama ni sinjeri. Ni is glory. Kuna ngoma fulani but then me big up ni sinjeri my next track. Hata kwa nini umempiga? Nimempiga badala niseme tu saa hii. Na hata siko nilikotaka aisikie nikirelease hiyo song. All right. Umempiga huko kisemaje? Ah sana namwaga mtama lakini uko kwa ngoma. Nimempiga up like na haijatoka. Na yeye haijatoka. Wow. Bana mtambua. Umesema nikasema tu niseme na mtambua sana naona ga. Muona gani sinjeri ni mtu mwenye naweza sema watu wame sleep on her yani. Nasema ni mtu mimi onaga nemba kutoa koro yake lakini onaga ni kwa sababu yeye ana izitogo nini kiki. That's true. Ana makiki exactly. Utamwona akifanya sijui ati sijui ameenda sijui lamu lakini ako deep. Oh lamu kuna mtu mkubwa. But it is well. It is well. What are but ni sinjeri yako juu sana. Fans kwa dambu waweza kutweet tu wengi wamepongeza. Kuna mmoja hapa anaitwa Victor Mwatu. Anasema tafadhali mwambie Meja ataje huyo msanii ambaye aliitisha 150,000 tujue ni mgani. Eh? Kuna malini kwa nimesema alikuwa kwa crew ya Daddy Owen. Yeah. Alikuwa kwa crew ya Daddy Owen. Sasa kumbuka walikuwa ni mbwa wase kadhaa. Yes. Lakini kuna wase Danko Bas ni yao wasi ya wakitambo.
kulikuwa na Danko, kulikuwa na Kera, kulikuwa na nani mwingine, kulikuwa na ule yani hiyo mbogi ya kitambo. Okay, so ni nani kati yao? Unajua yani siko hapa ati kumwaibisha ama kuchekelea mtu. Nasema tu yani nilikuwa nasema tu mali. Lakini umesema sita DON ile alikuwa kwenye alikuwa kwa hiyo sikiwa ni group ama lakini walikuwa wanapenda kuimba sana. Huwa na collab na huyu ana collab na huyu ana collab na huyu. One shit you kapani. Si 150 commitment, 150 ku record. Eh, kwa hivyo sema 300. Eh, wanchi wani ilikuwa commitment. I say. And which year was that again? Eh, manze, ilikuwa unakumbuka yote gospel ilikuwa imeshika mbaya hizo time. Okay, at least tumepata clarification kutoka kwa msanii, kutoka kwa shabiki ambaye alikuwa hapa. Babe, usipunguze kisirani. Unachoma picha kwa jirani.